أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين نين مونيزي مونغو عم سيدي سانا أنا سيما Nilikuwa naeleza kuhusu sira na khulka tukufu za Hazrat Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Kuhusiana na jambo hilo, Hazrat Abubakar Siddiq alikuwa mbora katika watu wote. Kuhusu jambo hilo imeandikwa ya kwamba Hazrat Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasimulia ya kuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sisi katika watu tulikuwa tunamhisabu mmoja kuwa mbora kuliko wengine, yani tulikuwa tunafanya ushindani kwamba ni nani mbora kuliko wengine. Na wakati ule tulikuwa tukielewa kwamba Hazrat Abubakar ni mbora kuliko watu wote, kisha Hazrat Umar bin Khattab na kisha Hazrat Osman bin Affan radhiyallahu anhum. Hazrat Jabir bin Abdullah alisimulia Hazrat Umar alimwambia Hazrat Abubakar ya kwamba, ewe uliye mbora katika watu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Umar alipomsifu Hazrat Abubakar, Hazrat Abubakar akasema kwamba, kama unasema hivyo basi mimi nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ya kwamba jua halikuchomoza juu ya mtu yeyote ambaye awe mbora kuliko Umar. Yani Hazrat Abubakar mara moja alionyesha unyenyekevu wake akisema kwamba, wewe unaniambia kwamba mimi ni mbora ilhali mimi nimesikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu wewe kwamba wewe ni mbora. Abdullah bin Shafiq alieleza ya kwamba, mimi nilimuuliza Hazrat Aisha radhiyallahu anha ya kuwa, katika maswahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani aliyekuwa mpendwa zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ye akasema Hazrat Abubakar. Nikasema, kisha nani? Akasema Hazrat Umar. Mimi nikasema, kisha alikuwa nani? Akasema Hazrat Abu Ubaida bin Jarrah. Yeye anasema, nikamuuliza tena kwamba kisha alikuwa nani, lakini yeye akakaa kimya. Muhammad bin Sirin alieleza ya kwamba, mimi siwezi kudhani kuhusu mtu ambaye anawapinga kina Hazrat Abubakar na Hazrat Umar na kisha awe anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaani awe na madai kwamba mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani baada ya kuwapinga Hazrat Abubakar na Hazrat Umar, madai yake ni batili kwamba yeye anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani hao wote wawili walikuwa wapendwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Ais bin Amr anasimulia ya kwamba, Hazrat Salman, Hazrat Suhaib na Hazrat Bilal walikuwa wameketi katika watu kadhaa ambapo Abu Sufyan alikuja. Hapo watu hawa walisema kwamba, wallahi panga za Allah hazikulipiza kisasi kutoka maadui wa Allah, yani jinsi walivyotakiwa kulipiza kisasi hawakulipiza. Msimuliaji anasema kwamba, kwa kusikiliza hayo, Hazrat Abubakar alisema kwamba, je,
mnasema hayo kuhusu kiongozi mkuu wa Quraysh? Abu Sufyan ni miongoni mwa viongozi wa Quraysh, na nini mnasema kwamba sisi hatuja lipiza kisasi kutoka kwake? Kisha Abu Bakar mwenyewe alihudhuria kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamweleza yote. Hapo Mtume akasema kwamba, ewe Abu Bakar, labda wewe umewakasirisha kina Salman, Suhaib na Bilal. Kama wewe umewakasirisha, basi uelewe kwamba umemkasirisha Mungu wako. Hapo Abu Bakar akahudhuria kwa hawa watatu na akasema kwamba, ni ndugu zangu wapendwa, je, nimewakasirisheni? Akasema kwa kuomba radhi. Hapo wao wakasema kwamba, hapana, hakuna jambo kama hilo, ewe ndugu yetu, Mwenyezi Mungu akusamehe. Kwa vyote vile, jambo hili linathibitisha kwamba hata Abu Bakar alikuwa mnyenyekevu mkubwa kiasi gani. Watu ambao yeye alikuwa amewapatia uhuru kutoka utumwa wao, hapo anawajia na anaomba radhi kutoka kwao. Na kisha alikuwa na kiwango gani cha mapenzi na utii wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume aliposema kwamba wewe umewakasirisha, hakusema kwamba nenda ukaombe radhi kutoka kwao, lakini yeye akaenda kwao mara moja na akaomba radhi, akieleza tukio hilo. Imeandikwa katika sharha kwamba tukio hilo lilitokea wakati wa suluhu ya Hudaybiyah, baada ya kufunga mkataba na makafiri. Wakati ule Abu Sufyan alikuwa bado hakusilimu, na wakati ule Waislamu walikuwa na zana hii kwamba labda sisi tungemua huyu kabla ya leo. Kuhusiana na jambo la kuhifadhi Qur'ani tukufu, Al-Musleh Maud radhiyallahu ta'ala anhu akieleza kumbukumbu na nukuu za historia, ameeleza baadhi ya mambo. Anasema kwamba Abu Ubaida anasema ya kuwa katika masuhaba wa hajiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wafuatao walikuwa wamehifadhi Qur'ani tukufu: Abu Bakar, Umar, Osman, Ali, Talha, Saad ابن مسعود, حذیفہ, سالم, ابو ہریرہ, عبداللہ بن صائب, عبداللہ بن عمر, عبداللہ بن عباس, نہ کٹیکا کی نہ ماما عائشہ, حت حفصہ, نہ حت ام سلمہ. Wengi wao walikuwa wamehifadhi Qur'ani tukufu katika maisha ya Mtume صلی اللہ علیہ وسلم, na baadhi yao walihifadhi baada ya kifo chake. Kuhusu Thani Asnan, kuna riwaya ya hata Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu inayosema ya kwamba hat Anas amesimulia kutoka kwa hata Abu Bakar, ye alikuwa akisema kwamba, mimi nilimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati ule nilikuwa kwenye pango, yani hata Abu Bakar akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa pamoja naye katika pango, kwamba endapo mmoja wao akiona chini, yani makafiri waliokuwa wamesimama nje, mmoja wao akiona chini, basi lazima atatuona. Hapo Mtume sasa akasema kwamba, Abu Bakar, unaonaje kuhusu watu hawa wawili ambao watatu awe Allah? Hiyo ni riwaya ya Bukhari. Hat Masih Maud alayhi salatu wassalam anasema ya kwamba katika khulqa na sifa tukufu za Hazrat Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu kuna jambo makhsus, nalo ni kwamba yeye alichaguliwa kwa ajili ya safari ya hijra, na yeye alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matatizo yote, na yeye tangu mwanzo wa kutokea masaibu na shida alifanywa kuwa rafiki yake, ili yeye awe na uhusiano makhsus na mpendwa wa Allah, na ndani yake kulikuwa na siri ya kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa akielewa vizuri kwamba Siddiq Akbar katika maswahaba alikuwa na ushujaa, ujasiri, na alikuwa mcha Mungu, na alikuwa mpendwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa amezama katika mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye
yani Hazrat Abu Bakr, tangu mwanzo alikuwa akimsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo mbalimbali na alikuwa anafanya shughuli zake. Hivyo Mwenyezi Mungu katika hali ya matatizo na shida, kwa kumpitia yeye akamtia moyo nabii wake sallallahu alaihi wasallam na akamjalia Siddiq na nabii Saqlan, na Mwenyezi Mungu akamjalia lakabu ya Thani Asnan na akamfanya kuwa mja makhsus katika waja wake walio makhsus. Waandishi wasiokuwa Waislamu pia wameeleza sifa na hulka mbalimbali za Hazrat Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Kuna mwandishi na mwanahistoria mmoja wa Algeria wa karne ya 20, Andre Sarwer, yeye akieleza hulka tukufu za Hazrat Abubakar radhiyallahu anhu, anasema kwamba Abubakar alikuwa mtu mnyenyekevu sana. Ijapokuwa alipata maendeleo makubwa katika maisha yake, lakini aliishi maisha ya umaskini. Alipofariki dunia, akaacha nyuma yake mawazi yaliyochakaa na mtumwa mmoja na ngamia mmoja. Katika urithi wake, yeye alikuwa mwenye kuitawala mioyo ya watu wa Madina. Ye alikuwa na sifa moja kubwa ambayo ilikuwa nguvu na busara. Anaandika ya kwamba sifa ambayo kwa kupitia kwayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amepata ushindi iliyofanikiwa mbele ya maadui zake. Sifa hiyo ilikuwa ikipatikana katika Hazrat Abubakar. Na sifa ile ilikuwa nini? Ilikuwa imani isiyotikisika na yakini iliyo madhubuti. Na Abubakar alikuwa mtu sahihi juu ya sehemu iliyo sahihi. Kisha anaandika ya kwamba mtu huyo mwenye hulka njema alishika matakwa yake, ambapo kila upande uasi ulikuwa umesambaa. Na mtu huyo kwa kupitia azma yake isiyotikisika alianzisha tena shughuli za Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha kuna mwanahistoria mwingine wa Uingereza aitwaye J.J. Sanders. Yeye anaandika ya kwamba kumbukumbu za khalifa wa kwanza zimeendelea kubaki kwa Waislamu, ambaye alikuwa mtu mnyofu mwenye hulka njema, na hakuna tufani yenye hatari iliyoweza kutikisa azima yake na uimara wake. Zama zake za utawala, ijapokuwa zilikuwa fupi, lakini maendeleo aliyoyapata yalikuwa azim. Tabia yake na uimara wake ukipata ushindi juu ya uritadi uliifanya kaumu ya Arab kuingia mara nyingine tena katika Islam, na azima yake isiyoweza kutikisika iliweka msingi wa utawala wa Arab. Kisha kuna mwandishi mwingine mzungu aitwaye H.G. Wells. Yeye anasema ya kwamba inasemwa ya kuwa mwenye kuweka msingi wa utawala wa Islam alikuwa Abubakar kuliko Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa rafiki yake na msaidizi wake. Hazrat amesema kwamba bwana huyo anatia chumwi kwenye maongezi yake. Yeye anaandika ya kwamba endapo Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ubongo wa Islam na kichwa chake, Mungu apishe mbali, Abubakar alikuwa azima yake. Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila alipokuwa akitikisika, Abubakar alikuwa akimtia moyo. Hazrat amesema kwamba maongezi yake hayana ukweli wowote na ni mambo ya kipuuzi tu na hayana ukweli wowote, lakini mbele anaandika jambo moja ambalo ni sahihi. Anasema kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofariki dunia, Abubakar akawa khalifa wake na naibu wake, na pamoja na imani ambayo inaweza kutikisa milima, yeye kwa uelewa wake na kwa busara yake alitengeneza wanajeshi wapatao 3000 na 4000, na alianzisha kazi ya kuifanya dunia nzima kuwa chini ya mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Zura amesema kama ni semavyo ya kwamba mwandishi huyo ameeleza baadhi ya sifa za Abubakar,
ambazo bila shaka zilikuwa zikipatikana kwake, lakini kwa kuwa watu hawa walikuwa hawajui kuhusu uhakika wa utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhusu daraja zake, hivyo pale wanapowasifu kina Taubaka na Umar wanatia chumwi kwenye maongezi yake, jambo ambalo haliwezi kuwa sahihi, ilhali hata kama awe Hazrat Umar au awe Hazrat Abubakar, hao wote wawili walikuwa watumishi wa kweli na wanyofu na watifu wa Mtume mtukufu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watu hawa hawakuwa shauri la Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali katika hali ya utumishi kwa ajili ya Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa kama wawe mikono yake na miguu yake. Na vivyo hivyo dini tukufu ya Kiislam haikuwa jina la ubongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyoandika mwandishi huyo kwamba Islam ubongo wake ulikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mungu apishe mbali, bali dini tukufu ya Kiislam ni dini ambayo ni sheria iliyokamilika na iliyotoka kutoka kwa Allah kwa kupitia wahyi. Na pia wakati wa hatari au wakati wa kutokea jambo fulani, Hazrat Abubakar hakumtia Mtume sallallahu alaihi wasallam moyo, bali nabii huyu aliyekuwa shujaa kuliko watu wote katika maisha yake yote, sisi hatuoni hali yote ikitokea ambapo alipata wasiwasi au aliogopa. Hata kama jambo lilitokea la hatari, wakati ule Mwenyezi Mungu akaendelea kumsaidia na akaendelea kumtia moyo. Mwandishi ameandika kwamba Abubakar alikuwa akimtia moyo, ilhali sisi tumeona kinyume chake kabisa, kwamba endapo katika maisha ya Abubakar jambo fulani lilitokea la kuhisi hatari au wasiwasi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtia moyo, kama ilivyotokea wakati wa hijra ambapo Hazrat Abubakar alipata wasiwasi na akaogopa. Na bila shaka kuogopa kwake kulitokana na mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa kwa ajili yake tu. Lakini hata hivyo, wakati wa kuogopa kwa Hazrat Abubakar, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtia moyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Hazrat Abubakar kwamba la tahzan inna Allaha maana, e Abu Bakar, usiogope, Mwenyezi Mungu yu pamoja nasi. Na kama imekwisha elezwa hapo kabla kwamba Abu Bakar mwenyewe alieleza kwamba niliogopa na hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akanitia moyo, basi tukio hilo pekee ni dalili iliyo wazi kwamba yeye alikuwa nabii mahsus wa Mwenyezi Mungu mwenye azima. Lakini watu hawa ambao ni vipofu wa kiakili, pale wanapolazimika kusema ukweli, basi wanajaribu kuchanganya uchafu ndani yake. Kisha kuna mustashrik mwingine mzungu aitwaye T.W. Arnold, yeye anasema ya kwamba Abubakar alikuwa tajiri sana, na kwa sababu ya hulka zake, kipaji chake na ubongo wake na busara yake, wananchi wake walikuwa wakimheshimu mno. Baada ya kusilimu, yeye alitumia hela yake nyingi juu ya kuwanunua Waislamu watumwa ambao makafiri, kwa sababu ya kusilimu kwao juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakiwauzi. Kisha kuna mustashrik mwingine wa Scotland ambaye amewahi kuwa lieutenant governor wa majimbo ya kaskazini magharibi ya India, Sir William Muir, anaandika ya kwamba utawala wa Abubakar ulikuwa mfupi, lakini baada ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, endapo kuna mtu ambaye ameweza kuitumikia Islam, basi yeye ni Abubakar. Kuhusu khulka tukufu na njema za Hazrat Abubakar radhiyallahu anhu, al-Muslih Maud radhiyallahu ta'ala anhu anaeleza ya kwamba, je, jambo hili si kweli ya kwamba wafalme wakubwa wanapotaja
majina ya Abu Bakar, Umar na Abu Huraira, basi wanatamka radhiyallahu anhu, na wameendelea kutamani kwamba lau kama wangepata nafasi ya kuwatumikia, kisha ni nani awezaye kusema ya kwamba Abu Bakar, Umar na Abu Huraira radhiyallahu anhum kwa kuishi maisha ya umaskini walipata hasara? Bila shaka wao walikubali mauti kutokana na mambo ya kidunia, lakini mauti hiyo ikawa uhai wao, na hakuna nguvu inayoweza kuwafisha sasa. Wao watabaki hai hadi kiyama. Kisha anasema ya kwamba Abu Bakar, Mwenyezi Mungu hakumfanya kuwa Abu Bakar kwamba yeye kwa bahati tu alikuwa amezaliwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu hakumjalia Umar daraja kwamba yeye kwa bahati tu alikuwa amezaliwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Osman na Ali, Mwenyezi Mungu hakuwapatia daraja ya Osman na Ali kwamba wao kwa bahati tu walikuwa wamepata daraja ya kuwa wana mwanamkwe au wanawakwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au Talha na Zubair hawakupatiwa daraja kwamba walikuwa wametokana na familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au walikuwa wamezaliwa katika zama zake, bali watu hawa ni wale ambao walikuwa wamejitolea sana kwa kiasi ambacho mtu hawezi kuwa na fikra zake. Basi kwa sababu ya kujitolea kwao, watu hawa walijaliwa daraja hiyo na makamu hiyo. Kisha Muslih Maud anasema ya kwamba sisi tunamheshimu sana Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu, lakini je, mtu anaweza kusema kwamba heshima hiyo inatokana na kizazi chake? Wapo wengi wetu ambao hawajui kwamba kizazi chake kiliendelea hadi lini, na historia ya kizazi chake haikutunzwa. Leo wapo wengi ambao wakizihiri kwamba wao wanatokana na kizazi chake wanajiita kwa jina la Siddiq, lakini mtu akiwaambia kwamba nini mule kiapo kwamba kwa kweli ni nini wa Siddiq na nasabu yenu inafika hadi hata Abu Bakar, hawezi kula kiapo. Na wakila kiapo, tutasema kwamba wanasema uongo na hawana imani. Sababu yake ndiyo hii kwamba historia ya kizazi cha Abu Bakar haikutunzwa kwamba mtu leo aweze kujinasibisha kwake. Hivyo sisi hatumheshimu Abu Bakar kwa sababu hii kwamba kazi ya kizazi chake ina shani. Sisi hatumheshimu Umar kwa sababu hii kwamba kazi ya kizazi chake ni kubwa. Sisi hatumheshimu Osman kwa sababu hii kwamba kizazi chake kinafanya kazi kubwa. Na sisi hatumkumbuki Ali kwa sababu hii kwamba kizazi chake kina sifa makhsus. Nasabu ya Ali inaendelea kubaki hadi leo, lakini yeye hapati heshima kwa sababu ya kizazi chake. Na hata maswahaba wengine vile vile, hakuna hata moja ambaye kwa sababu ya kizazi chake akumbukwe. Hivyo uhakika ndiyo huu kwamba sisi tunawakumbuka kwa sababu ya sifa zao za dhati na tunawaheshimu. Kisha Muslih Maud anasema ya kwamba angalieni hata Abu Bakar, yeye alikuwa mfanya biashara wa kawaida wa Makka. Kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam asingetumwa, na historia ya Makka ingeandikwa, hapo mwanahistoria angeandika ya kwamba Abu Bakar alikuwa mfanya biashara mwema na mwaminifu wa Arab. Lakini kutokana na kumtii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar akapata daraja ile mpaka leo dunia nzima inamtaja kwa heshima na adabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki dunia, na Waislamu wakamfanya Abu Bakar kuwa khalifa na mfalme wao, habari hiyo ikaenda kufika hadi Makka. Katika kikao fulani watu wengi walikuwa wamekaa, na katika majlis hiyo baba yake Abu Bakar, Abu Kahafa, pia alikuwepo. Ye aliposikia ya kwamba watu wamefanya bayat juu ya mkono wa Abu Bakar, kwa ajili yake ikawa vigumu kuamini habari hiyo, na ye akamuuliza mtu aliyekuwa amelita taarifa ile kwamba wewe unamzungumzia Abu Bakar gani? Ye akasema Abu Bakar yule yule aliye mwanao. Yeye akataja majina ya makabila ya Warabuni, na akasema je, kabila fulani pia limefanya bayat ya Abu Bakar?
alisema kwamba makabila haya makubwa yote yamefanya baiati ya Abubakar, na mtu huyo alipomwambia kwamba wote kwa pamoja wamemchagua Abubakar kama khalifa wao na mfalme wao, hapo Abu Kahafa akatamka mara moja kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulu, yani mimi natoa shahada ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, na mimi natoa shahada ya kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake mkweli. Anasema kwamba ye alikuwa amesilimu tangu muda mrefu, na alikuwa amesilimu baada ya kutokea ushindi wa Maka au hata kabla yake. Ye alipotamka kalema hiyo na akakiri kuhusu utume wa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mara nyingine tena, sababu yake ndiyo hii kwamba Abubakar alipochaguliwa kuwa khalifa macho yake yakafumbuka, naye akaelewa ya kwamba huo ni ushahidi mkubwa juu ya ukweli wa Islam, waila mwanangu alikuwa na umuhimu gani mpaka Uarabuni mzima ungejumuika juu ya mkono wake. Kisha Muslim Maud anasema kwamba angalieni Hazrat Abubakar, yeye aliposilimu watu wakaanza kusema kwamba alikuwa kiongozi wa Makka ambaye amezalilika, lakini kabla ya Islam yeye alikuwa na heshima gani kwamba watu wapatao 200 au 300 watakuwa wanamtaja kwa heshima. Lakini hiyo ni baraka ya Islam kwamba Mwenyezi Mungu alimjalia ukhalifa na akampatia heshima na umaarufu na umashuhuri katika dunia nzima. Upande mmoja ni uongozi wa kabila moja, na upande wa pili ni kuwa khalifa wa Waislamu wote na Uarabuni mzima, ambaye alipigana na Wairani na Waroma na akapata ushindi juu yao. Kisha katika sehemu nyingine anasema ya kwamba angalieni, ufalme haukuanguka juu ya miguu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pekee, bali hata ukaja kuanguka juu ya miguu ya watumishi wake vile vile. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutamani kuhusu ufalme wakati ule ambapo alikuwa hakuupata, na pia hakutamani kupata ufalme pale alipokuwa ameupata. Yani hakutamani kuhusu ufalme. Hata Abubakar radhiyallahu anhu pia hakutamani kuhusu ufalme. Hata Umar radhiyallahu anhu pia hakutamani kuhusu ufalme. Wala hata Uthman radhiyallahu anhu alitamani kuhusu ufalme. Na hata Ali radhiyallahu anhu pia hakutamani kupata ufalme. Bali watu hawa walikuwa hawana athari za ufalme, ilhali wao walikuwa wafalme wakubwa wa dunia ambao mfano wake haupatikani katika historia. Lakini watu hawa walikuwa wanyenyekevu wakubwa, watu hawa walikuwa watu wa kawaida sana. Katika tabia zao kulikuwa na unyenyekevu mkubwa, mpaka kizwahiri mtu asingeweza kujua kwamba hawa ni wafalme. Hakuna hata mmoja aliyesema kwamba huu ni utawala wangu na mimi ni mfalme. Hakuna yeyote ambaye aliwahi kusema kwamba yeye ni mfalme au aoneshe ufalme wake. Uhakika ndio huu ya kwamba watu wanaokuwa wa Mungu, dunia yenyewe inakuja kuanguka juu ya miguu yao. Watu wanaelewa kwamba labda watasaidiwa na falme, lakini wale ambao wanakuwa wa Mungu, falme zinaelewa kwamba heshima zake zinatokana na watu hawa. Kisha anasema katika sehemu nyingine ya kwamba angalieni Abubakar akawa mfalme, lakini baba yake alikuwa akielewa kwamba yeye hawezi kuwa mfalme, lakini ufalme huo ulikuwa umetokana na Mwenyezi Mungu. Na kinyume chake Temur pia alikuwa mfalme mkubwa, lakini yeye akawa mfalme kwa sababu ya mipango yake ya kidunia. Napoleon pia alikuwa mfalme mkubwa, lakini ufalme wake ulitokana na juhudi zake za kizwati na mipango ya kidunia. Nader Shah pia alikuwa mfalme mkubwa, lakini ufalme wake ulitokana na juhudi zake za kizwati na juhudi zake zingine za kidunia. Hivyo wote walipata ufalme, lakini tutasema kwamba Temur alipata ufalme kwa kupitia watu, lakini Abubakar akapata ufalme kutoka kwa Allah. Tutasema kwamba Napoleon alipata ufalme kwa sababu ya mipango ya kidunia, lakini Hazrat Umar akapata ufalme kutoka kwa Allah. Tutasema Chengiz Khan alipata ufalme kwa kupitia mipango ya kidunia, lakini Osman akajaliwa ufalme kutoka kwa Allah. Tutasema Nader Shah alikuwa mfalme kwa kupitia mipango ya kidunia, lakini Hazrat Ali
akajaliwa ufalme kutoka kwa Allah. Hivyo wote walipata ufalme. Wafalme wa dunia walikuwa na haiba, kanuni yao ilikuwa ikifanya kazi na pia kanuni ya makhalifa pia ilikuwa ikifanya kazi. Lakini makhalifa hawa waliteuliwa kuwa wafalme kutoka kwa Allah, na watu hawa walifanywa kuwa wafalme kwa kupitia watu. Hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kwamba mtu asiyesoma bismillah kabla hajafanya kazi iliyo muhimu, anazungumzia baraka za bismillah, yeye hawezi kupata baraka. Sio maana yake ya kwamba yeye anashindwa katika shabaha yake, bali maana yake ndiyo hii kwamba yeye hawezi kupata shabaha yake kutoka kwa Allah. Ufalme ambao unatokana na Mwenyezi Mungu, basi Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali walipata na wengine hawakuupata. Ufalme ambao wengine waliupata, walipata kutoka kwa shetani au wakapata kutoka mtu. Wa ila Lenin, Stalin na Malenkov hawakusoma bismillah, lakini wakapata ufalme. Roosevelt, Truman na Eisenhower pia hawakusoma bismillah, lakini wakapata ufalme. Wao walikuwa hawajui kuhusu bismillah na wala hawakuwa na heshima ya bismillah katika mioyo yao. Hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kwamba bila kusoma bismillah mtu hawezi kupata baraka, maana yake ndiyo hii kwamba mtu huyo hapati chochote kutoka kwa Allah. Mtu anayepata kutoka kwa Allah ni yule ambaye kabla hajafanya kazi iliyo muhimu anasoma bismillah. Na mtu anaweza kuelewa kwamba kitu kinachotokana na Allah kinakuwa na baraka zaidi, au kitu kinachotokana na watu kinakuwa na baraka zaidi. Ufalme unaotokana na mipango ya kidunia unaweza kufungwa, lakini ufalme unaotokana na Allah hauwezi kufungwa. Lau kama Waislamu wangeelewa nukta hiyo. Japokuwa wanasoma bismillah, lakini inaonekana kuwa kwamba wanatamka maneno tu kizwahiri na hawasomi kutoka moyo wao. Kisha anaandika ya kwamba Yazid pia alikuwa mfalme, lakini alikuwa akijivunia juu ya utawala wake na nguvu yake. Yeye aliiangamiza familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kizwahiri alikuwa akijiita Muislamu, akawaua watoto wake, na alikuwa na kibri na majivuno. Alikuwa akielewa kwamba hakuna mtu anayeweza kunena mbele yangu. Hata Abu Bakr pia akawa mfalme, lakini alikuwa mnyenyekevu na alikuwa na unyenyekevu. Alikuwa akisema kwamba Mwenyezi Mungu amenichagua ili niwatumikie wananchi na watu, na nikipata muda wa kuwatumikia basi ni hisani ya Allah. Lakini Yazid alikuwa akisema kwamba mimi nimepata ufalme kutoka kwa baba yangu, nikipenda nimfishe mtu na nikipenda nimbakishi hai. Yazid kizwahiri alikuwa amezidi katika ufalme kuliko Hazrat Abubakar. Alikuwa akisema kwamba mimi ni mfalme mkubwa, ni nani anayethubutu kunena mbele yangu? Lakini Abubakar alikuwa akisema kwamba mimi nilikuwa sina uwezo wa kuwa mfalme. Kila kitu ambacho nimepata Mungu amenipatia. Mimi ni mtumishi wa watu wote. Mimi ni mtumishi wa mtu maskini. Mimi ni mtumishi wa tajiri. Nikikosea basi njoni mulipize kisasi kutoka kwangu. Siku ya kiyama msinifedheheshe. Mwenye kusikiliza atakuwa anasema kwamba hiyo ni nini? Huyu hana umuhimu kama mwenyekiti anao. Lakini atakaposikiliza jambo la Yazid atakuwa anasema kwamba haya ni mambo ya Kaisaru Kisra, haya ni maongezi ya wafalme ambayo Yazid anasema. Lakini Abu Bakar alipofariki dunia, basi mwana wake na mjukuu wake na wajukuu zake na wengine wote ambao wanafuata walikuwa wakijivunia juu ya uhusiano wao na Abu Bakar. Kisha muachi hawa watu ambao hawanasibishwi na Abu Bakar, wale ambao hawajakutana na familia yake, wanaposoma matukio yake machozi yanatoka kutoka macho yao na mapenzi yao yanapata jaziba. Mtu akisema jambo baya kuhusu yeye, damu yao inaanza kuchemka. Ilmuradi wote wanakuwa tayari kujitolea juu yake. Kila mwenye kutamka kalima anaposikiliza jina lake anasema radhiyallahu anhu. Lakini yule Yazid ambaye alikuwa akijivunia juu ya ufalme wake, alipofariki dunia watu wakamfanya mwana wake kuwa mfalme. Ijumaa ilikuja
na yeye akasimama juu ya mimbari na akasema kwamba eni watu, babu yangu alifanywa kuwa mfalme ambapo walikuwepo watu wenye haki zaidi kuwa wafalme. Baba yangu akawa mfalme ambapo watu wenye haki zaidi walikuwepo wakuwa wafalme. Hapo mimi nimefanywa kuwa mfalme ilhali wapo wengine ambao wana haki zaidi kuliko mimi. Yaani watu, mimi siwezi kubeba mzigo huo. Baba yangu na babu yangu walinyang'anya haki za wengine wenye haki, lakini mimi siko tayari kufanya hivyo. Ukhalifa wenu ndio huu, mnaweza kumpatia yeyote mnaopenda. Mimi sina haki yake, na baba yangu na babu yangu hawakuwa na haki yake. Wao walikuwa wamenyang'anya utawala kwa nguvu. Mimi nataka kurudisha haki hiyo. Na kwa kusema hayo, akaenda katika nyumba yake. Mama yake aliposikiliza tukio hilo akasema kwamba, ewe mwenye bahati mbaya, wewe umewafedhehesha mababu zako. Yeye akasema kwamba, mama, kama Mwenyezi Mungu akikupatia akili, basi ungeelewa kwamba mimi sikuwafedhehesha bali nimewapatia heshima. Na kisha akaendelea kubaki katika nyumba yake, na hadi kifo chake hakutoka nje kutoka nyumba yake. Basi huu ni ufalme unaotokana na Allah, ambao mwenye kuupokea anatimiza haki yake. Katika jambo hilo kuna somo kwa ajili ya viongozi wetu wa Islamu. Al-Muslih Maud kisha anasema ya kwamba, kwa sababu ya kuitumikia Islam na kujitolea kwake, heshima ambayo leo Hazrat Abubakar radhiyallahu anhu anayo, je, wafalme wakubwa wakubwa wa dunia wameipata? Leo katika wafalme wa dunia hakuna hata moja ambaye awe amefikia daraja hiyo. Bali acheni Hazrat Abubakar upande mmoja, wafalme hawa kubwa hawakuweza kupata heshima ile ambayo kwa Waislamu hata watumishi wa Hazrat Abubakar wanayo. Bali haki ndio hii ya kwamba sisi tunaona kwamba hata mbwa wa Hazrat Abubakar pia ana heshima kubwa kuliko watu hawa wa dunia wenye heshima, kwani yeye amekuwa mtumishi wa nyumba ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema kwamba mtu ambaye amekuwa mtumishi wa nyumba ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi vitu vyake vyote tunavipenda. Na sasa haiwezekani kuwa mtu fulani aweze kufuta heshima hiyo kutoka mioyo yetu. Wapinzani wetu wanaleta shutuma juu yetu kwamba Mungu apishe mbali sisi tunamfedhehesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hayo ndiyo mawazo yetu. Haya Muslih Maud anasema ya kwamba kulikuwa na kijana mmoja wa Tabaka radhiyallahu anhu ambaye alichelewa kusilimu. Safari moja alikuwa ameketi katika msikiti wa unabii, na katika maongezi mbalimbali alimwambia Tabaka kwamba, baba yangu, katika vita fulani wakati fulani mimi nilikuwa nimejificha nyuma ya jiwe moja, na wewe ulikuwa umepita mbele yangu mara mbili. Wakati ule kama ningependa ningekuua, lakini mimi kwa sababu ya wazo hilo sikunyosha upanga wangu kwamba wewe ni baba yangu. Abubakar radhiyallahu anhu kwa kusikiliza hayo akasema kwamba, wakati ule mimi sikukuona, kama ningekuona na kwa kuwa ulikuwa umeingia uwanjani ukiwa adui wa Mungu, basi mimi lazima ningekuua. Hazrat Abubakar radhiyallahu ta'ala anhu kuhusu khulqa zake njema, Masihi Maud alayhi salam anasema, Abubakar radhiyallahu anhu alikuwa mtu ambaye katika dhati yake kulikuwa na mafuta ya wema na mwanga wake, yani yeye alikuwa na kipaji cha kuwaka na kunawiri. Ndiyo maana mafundisho matakatifu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalimvutia na yakamnawarisha. Yeye hakujadiliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuomba nishani wala muujiza. Mara baada ya kusikiliza akauliza kwamba, je, umedai kuwa mtume? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba ndiyo, hapo akanena kwamba, wewe uwe shahidi kwamba mimi ni wa kwanza kukuamini. Huu ni uzoefu ambao umefanywa. Masihi Maud anasema kwamba uzoefu huu umefanywa kwamba wanauliza sana, wanapata, ni wachache ambao wanapata mwongozo, isipokuwa wenye kutumia zana nzuri na wenye kusubiri wanapata sehemu ya kutosha kutoka mwongozo. Na mfano wake unapatikana katika Abubakar na Abu Jahl.
Abu Bakar hakubishana naye, hakuomba nishani, na ye akajaliwa nishani nyingi, na akaona nishani nyingi. Abu Jahl akapinga na akawa adui, na akatumia ujinga, na yeye akaona nishani lakini hakuweza kutambua, na yeye akawa nishani kwa wengine. Kisha Masihi Maud anasema kwamba kulikuwa na udongo mmoja wa Makka, na katika udongo huo Abu Bakar na Abu Jahl wakazaliwa. Ni mji wa Makka ambapo mamilioni ya watu wanajumuika kutoka sehemu zote za dunia, na kutoka udongo huo huo watu hawa wawili wakazaliwa. Mtu wa kwanza, kwa sababu ya wema wake, akipata mwongozo akafikia kwenye ukamilifu wa wasidiki, na mwingine kwa sababu ya njama zake na kwa sababu ya upinzani wake alipata umaarufu. Kumbukeni ya kwamba kamilifu zinakuwa na aina mbili, moja ni rehmani, nyingine ni ya kishetani. Watu wenye ukamilifu wa kirehmani wanapata umaarufu katika mbingu, na watu wenye ukamilifu wa kishetani wanapata umaarufu katika watu wenye shetani. Ilmuradi wote walikuwa kwenye sehemu moja. Mtume wa Allah hakutofautisha na yeyote. Kila kitu ambacho Mungu alimpatia akawapatia, akawafikishia wote kwa usawa, lakini wenye bahati mbaya wakakosea, wakakosa, na wenye bahati njema wakapata mwongozo na wakafanikiwa. Abu Jahl na wenzake wakaona nishani nyingi, lakini hawakuweza kupata faida yoyote. Kisha Masihi Maud salam anasema kwamba angalieni katika Makka Muazzama, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozuhiri, Abu Jahl alikuwepo katika Makka, na Abu Bakr Siddiq pia alikuwepo katika mji wa Makka, lakini asili ya Abu Bakr ilikuwa na munasaba wa kukubali ukweli kwamba alikuwa bado hakuingia mjini. Alikuwa njiani alipomuuliza mtu fulani kwamba niambie kuhusu habari mpya, ya akasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amedai kuwa mtume. Basi Abu Bakar akaamini wakati ule ule, na hakuomba muujiza wala nishani, ijapokuwa baadaye akaona miujiza mingi na mwenyewe akawa muujiza. Lakini Abu Jahl, pamoja na kuona maelfu ya nishani, akaendelea kupinga na akawa adui, na akaendelea kukazibisha. Kulikuwa na siri gani ndani yake? Wote walikuwa wamezaliwa katika sehemu moja. Mmoja aliitwa Siddiq na mwingine akaitwa Abu Jahl. Ndani yake kulikuwa na siri kwamba asili ya Abu Jahl haikuwa na munasaba wowote na ukweli. Munasaba unapopatikana, basi inakuwa mwalimu na inatoa mafundisho ya haki, na ndiyo sababu kwamba watu wenye munasaba wanakuwa kama nishani. Sayyidina Ahmad al-Islam anasema kwamba Mola wangu amenizihirishia ya kwamba Siddiq na Faruk na Uthman radhiyallahu anhum walikuwa wema na waumini, na wakatokana na watu ambao Allah akawachagua, na wakajaaliwa neema makhsus za Mungu mwenye rehma, na wingi walio na maarifa wakatoa ushahidi wa sifa zao, na kwa ajili ya kupata ridhaa ya Allah wakaacha nchi na wakaingia katika tanu uri la kila vita, na hawakujali joto la msimu wa kiangazi na baridi ya usiku wa kipupwe, bali misli ya vijana wakaendelea kukanyaga njia za dini, na hawakuelekea kwa jamaa zao na watu wengine, na kwa ajili ya Allah Mola wa ulimwengu wakawaacha wote. Matendo yao yananukia na yamejaa na harufu nzuri, na hayote yanatuelekeza kwenye bustani za mema yao na viunga vya daraja za, na upepo wao wa asubuhi kutokana na kuvuma kwake unatujulisha kuhusu siri zao, na nuru zao kwa mwanga wote zinazuhiri juu yetu. Kisha anasema ya kwamba wallahi Mwenyezi Mungu amewafanya kina hata Abu Bakar na Umar na yule watatu ambaye ni Zunnurain, yani mwenye nuru mbili, yani hata Uthman, kuwa milango ya Islam na maaskari wa kikosi cha mbele cha jeshi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi mtu anayekataa heshima yao na hawaheshimu, bali anawazihaki na muda wote anaendelea kuwakaripia na anasema mabaya zidi yao,
mimi nina hofu ya kwamba yeye atakosa imani na mwisho wake utakuwa mbaya, na wale waliowauzi na wakawalaani na wakawashutumu, basi mwisho wao ndio huu kwamba mioyo yao itakuwa migumu na watapata ghadhabu ya Allah. Huu ni uzufu wangu wa mara kwa mara, na nimesha sema wazi kwamba kuwa na kiniongo na watukufu hawa ni sababu ya kujitenga na Allah mwenye baraka, na yote ajengaye uadui nao mtu huyo, njia zote za rehma na huruma zinafungwa kwake na milango ya elimu na maarifa haifunguliwi kwake. Kisha Sayyidina Ahmad al-Islam anasema kwamba nini kivipi mnamlaani mtu ambaye Mwenyezi Mungu alithibitisha madai yake? Baadhi ya watu na madhehebu wanatumia maneno yasiyofaa. Alisema kwamba kivipi mnamlaani mtu ambaye Allah alithibitisha madai yake, na yeye alipomba msaada kutoka kwa Allah, Allah akamsaidia na akaonesha nishani katika nusura yake, na akavunja mipango ya maadui zake. Na yeye, yani Abu Bakar, aliitumikia Islam na akaiokoa Islam kutoka majanga yote, na akaangamiza nyoka ambaye alikuwa adui wa Islam, na akastawisha amani, na kwa fadhili na msaada wa Allah akapata ushindi juu ya maadui zake. Na kuna baraka zake nyingi na sifa zake nyingi, na shingo za Waislamu zipo chini ya hisani zake, na mtu anayeweza kukataa kuhusu sifa hizi ni yule ambaye awe mwenye kupita kiasi, jinsi Mwenyezi Mungu alivyomfanya kuwa sababu ya kuwapatia waumini amani na kuzima moto wa waritadi na makafiri. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu akamfanya kuwa mtumishi wa Qur'ani tukufu na mwenye kukisambaza yeye kwa ajili ya kujumuisha Qur'an tukufu, na kwa ajili ya kutafuta utaratibu uliotokana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akatumia juhudi zake zote, na katika kuitetea dini tukufu ya Kiislam machozi yake yakaendelea kutiririka. Kisha Masihi alaihi wasallam anasema kwamba ni jambo la ajabu ya kuwa baadhi ya mashia wanakiri ya kwamba Hazrat Abu Bakr Siddiq alisilimu pale ambapo kulikuwa na wingi wa maadui. Mashia wanakiri kwamba Hazrat Abu Bakr Siddiq aliposilimu wakati ule maadui walikuwa wengi, na yeye katika mwanzo huo wa majaribio alichagua urafiki wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama Makka yeye pia akawa pamoja naye kwa ukamilifu na kwa unyofu wote, na akavumilia mateso yote, na akaacha watani wake na marafiki zake na familia yake yote, na akamchagua Mwenyezi Mungu aliye latif. Kisha akashiriki katika vita zote, akapigana na makafiri, na akamsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha alipofanywa kuwa khalifa, ambapo jamaat moja ya wanafiki ikaritadi na watu wengi wakadai kuwa mitume wa waongo, hapo akaendelea kupigana nao hadi amani ikastawi katika nchi nzima, na kundi la watu wenye kusambaza fitina likaangamia. Kisha akafariki dunia na akazikwa karibu na kaburi la Mtume Mtukufu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hakutengana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika maisha haya na wala baada ya mauti, bali baada ya siku chache tu akaenda kukutana naye kwa mara nyingine tena, na akampatia zawadi ya upendo. Ni jambo la ajabu ya kwamba sawa na kauli ya watu hawa wanaoleta shutuma dhidi yake, Mwenyezi Mungu alichanganya kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam baina ya makafiri wawili, na hakumwokoa mtume wake kutoka ujirani wa hawa wawili, yani Abu Bakar na Umar, bali kwa kupitia hawa wawili akamuuzi. Na Mungu apishe mbali, hakumweka mbali na watu hawa. Mungu wetu ni mtakatifu kutoka yale wanayoyasema, yani haya ambayo wanayasema hayasemi sahihi, bali Mwenyezi Mungu hawa wawili, yani Abu Bakar na Umar, akawakutanisha na yule aliyekuwa imamu wa watukufu hawa. Kwa yakini ndani yake kuna nishani kwa watu wenye busara. Kisha Masihi Maud alayhi salam
akieleza kuhusu mashia wenye ubaguzi, anasema kwamba kama mashia wenye ubaguzi waulizwe kwamba ni nani aliyetangulia kusilimu, basi hawatakuwa na njia isipokuwa waseme kwamba alikuwa Abubakar. Kisha wakiulizwa kwamba alikuwa nani ambaye pamoja na Khatama Nabiyin alifanya hijra na akaacha uhusiano wake wote na akaenda pale ambapo mtume wake alikwenda, hawatakuwa na njia ya kusema kwamba yeye alikuwa Hazrat Abubakar. Kisha kama waulizwe kwamba sawa na kauli yenu, hata kama yeye amenyang'anya ukhalifa, bali muniambie kwamba nani alichaguliwa kuwa khalifa wa kwanza, hawatakuwa na njia ya kusema kwamba alikuwa Abubakar. Kisha wakiulizwa kwamba nani aliyeweza kujumuisha Qur'an tukufu, watasema kwamba alikuwa Abubakar. Kisha wakiulizwa kwamba ni nani aliyezikwa karibu na kaburi la Khairul Mursalin na Sayyidul Masumin, hawatakuwa na njia isipokuwa waseme kwamba walikuwa Abubakar na Umar. Basi ni jambo la ajabu kwamba maazallah kila fadhila Mwenyezi Mungu aliwapatia makafiri na wanafiki, na kheri na baraka zote za Islam zilizuhiri kwa kupitia maadui zake. Je, muumini fulani anaweza kuwaza kwamba mtu huyu ambaye alikuwa khishti awal kwa ajili ya Islam alikuwa kafiri na laini, kisha yule ambaye alihama pamoja na Fakhrul Mursalin alikuwa hana imani na alikuwa murtad? Ina maana kila fadhila makafiri waliipata, hata ujirani wa Sayyidul Abrar pia waliupata wao. Kisha Sayyidul Salam anasema kwamba ukweli ndiyo huu ya kwamba Abubakar Siddiq na Umar Faruk wote walikuwa miongoni mwa maswahaba wakubwa ambao hawakuzembea katika kutimiza haki. Wao wakashika ucha Mungu na wakafanya uadilifu katika maisha yao. Walikuwa wakichunguza kwa undani kuhusu hali zote na walikuwa wakifikia siri zote. Hawakuwa na shabaha ya kupata dunia, bali waliendelea kuzama katika utii wa Allah. Na katika kupata fadhili nyingi na katika kumsaidia nabii huyu, mimi sijawahi kumuona yote ambaye awe sawa na Abubakar na Umar radhiyallahu anhuma. Wote wali kuwa wamezama katika mapenzi na upendo na utii wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambao kwa ajili ya haki wakavumilia mateso yote na mauzi yote, na kwa ajili ya nabii huyu ambaye hana mfano wake wakavumilia mazila yote kwa furaha, na wakati wa kupigana na makafiri wakasimama mbele yao kidete mfano wa simba, hadi Islam ikapata ushindi na watu walio maadui wakashindwa, ushirikina ukafutwa na ukakuisha, na jua la Islam likaanza kuungana na kunawiri, na watukufu hawa wakitumikia Islam na wakiwafanya Waislamu hisani wakapata mwisho mwema na wakapata ujirani mwema wa Khairul Mursalin. Kisha anasema Allahu Akbar, hawa wawili Abubakar na Umar, usidiki wao na ikhlasi yao ina shani kubwa. Wote walizikwa katika madfan iliyobarikiwa. Kama Musa na Isa wangekuwa hai, basi wao wangetamani kuzikwa katika sehemu ile, lakini daraja hiyo haiwezi kutokana na tamanio tu, haiwezi kupatikana kwa kupitia tamaa, bali hiyo ni rehema inayotoka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huzuri amesema kwamba zipo sehemu zingine ambazo nitazili الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.